Karibu tena, unaendelea kutazama Sema na Citizen, tukiwa tunajadili masuala ya afya, hususan mgomo wa wauguzi ambao umeingia juma la tatu tangu uanze Februari tarehe 3 mwaka huu, na si katika kaunti zote, ni katika baadhi tu ya kaunti ambazo hazijaweza kutekeleza yale maagano katika mkataba uliotiwa saini mwaka 2017 baada ya ule mgomo uliokuwepo wakati huo, mgomo uliodumu miezi mitano. Lakini kwa sasa nataka tu kusikia kutoka kwa wananchi kutoka kaunti mbalimbali. Nafahamishwa kuwa tuna John kutoka Taita Taveta. John, hujambo? Tueleze kauli yako au maswali yako ni lipi kuhusiana na mada ya leo. Hata nasikia tu imefanya titi, nikajua simu hiyo imekatwa. Lakini jumbe bado zinazidi kuingia kuhusiana na mada yetu ya hii leo, ambapo nimekuuliza, je, mgomo wa wauguzi umekuathiri vipi? Kuna mkala yaya kutoka Nairobi anasema, watu waelewe wauguzi kazi yao ni essential service na counties must see it. If billions are looted pap, why not pay? Lavenda kutoka Homa Bay anasema, wauguzi warudi kazini kwa wananchi wanaumia sana. Mwingine anasema, ikiwa wauguzi wanawapenda Wakenya wengine, wawache kujipenda, wafuate maneno ya rais. Mwingine anasema, natupata vizuri kutoka Makueni. Anatuliza, na nyinyi je? Nadhani pia tunakupasa, maana umetuma ujumbe hapa. Joy, ukiangalia haya masuala yote yanayoendelea, ni swala sana sana la kisheria ama pia kuna mawasiliano kati ya mwajiri na mwajiriwa? Ni masuala ya kisheria, kwa sababu vitu ambavyo viko katika idara ya labor, hata mahakama ina mahakama yake maalum. Kwa hivyo ni jambo la kisheria. Na katika kuafikiana kati ya mwajiriwa na mwajiri, pia huo kuafikiana, kitu ambacho kinatoka ni kitu ambacho it's a legal instrument. Ni kitu ambacho unaweza peleka mahakamani na kikatambuliwa, kikabainika ni nini ambacho watu walikuwa wanajadiliana, kitu ambacho walikuwa wakisema. Katika awamu hii ya katiba tumeona ufumbuzi, vile mmoja wenu wa wale wameandika vile amesema, watu wa essential services hapo awali walikuwa wamenyimwa nafasi ya kujitetea. Lakini katika awamu hii ya kisheria, hii dispensation, wana haki zao na wana pia njia ya kujitetea ambayo wamepewa pia kulindwa katika kisheria. Naam, hebu tumsikize Sharon kutoka Kilgoris. Sharon, hujambo? Tueleze kauli yako, maswali ni lipi kuhusiana na mada yetu? Hello. Halo Sharon, tunakupata? Unanipata vizuri? Nakupata. Tuambie swali lako, kauli yako kuhusiana na wauguzi ambao wako kwenye mgomo. Anaitwa Sharon kutoka Kilgoris. Ya, nasema hivi, wauguzi wanafanya kazi nzuri sana. So serikali haitaki. Hello. Nakusikia, endelea tu Sharon. So wauguzi kwenda strike ni kwa sababu ya serikali. Tunaweza sema kuwa serikali ndio imestrike, sio wauguzi. Kwa sababu kazi yenye wauguzi wanafanya, kwa mfano, wanapeana chanjo. Tena wana ukipata mgonjwa mwenye ako, let's say ako hiyo palliative care, ni nurse lazima amhudumie huyo mgonjwa. Sio mtu mwingine yule. Daktari akiprescribe dawa, unahitaji kuwa na muuguzi. So lazima kuwa serikali ijue kuwa muuguzi ni backbone wa hospitali. Na asante sana Sharon kutoka Kilgoris. Anasema kuwa sio wauguzi ambao wamegoma, ni serikali imegoma. Je, mwananchi anaweza kuchukua hatua dhidi ya serikali iwapo anahisi kuwa ni wao wanakataa kutimiza mkataba ambao walielewana na wauguzi? Naam, katika Bill of Rights yetu, haki ya healthcare, Article 43, ni kitu ambacho kimeandikwa katika katiba. Kwa hivyo kukizuka mwananchi ambaye ameona kwamba huu upuzi umefika kikomo na ni wananchi wanaumia, akisema kwamba anapeleka serikali za ugatuzi mahakamani kwa kutoelewana na wauguzi kwa njia ambayo inafaa, anaweza kupata afueni. Maana mahakama inaweza kuamuru tafadhali nimtamaliza huo mgomo kwa kusikizana. Manake kila Mkenya ana haki, vile ulisema hata hapo awali, kuna swali uliuliza kama hilo, kila Mkenya ana haki ya kupata afya ya kiwango cha juu kinachowezekana katika kila kaunti. Na ndo kwa maana nawapongeza wale gavana ambao wamechukua hatua ya kumaliza mgomo katika kaunti zao. Kwa sababu wao wanaelewa kwamba
kama watu wako wako na afya, wanaweza kufanya kazi kwa bidii. Wakifanya kazi kwa bidii, wanaleta fedha. Wakileta fedha, wewe unapata nayo kodi yako kutoka pale. Ukipata kodi, na kaunti inaendelea, wauguzi na wanakuja wanalipwa. Mm-hmm. If you have got a healthy population, it's a working population, it's a tax paying population, then everybody is happy. Mm-hmm. Lakini ukitaka kugandamiza wauguzi, kifikiri ni wauguzi pekee unawagandamiza, hata wewe mwenyewe unajikata miguu, manake watu wakigonjeka na watoto wasipate chanjo wakianza kuaga, nani atafanya kazi? Na utatoa kodi wapi wewe kama gavana? Naam. Halima, kuna wale ambao wanadhania pesa zile ambazo mnaitisha ni pesa nyingi. Ni pesa nyingi kweli? Si pesa nyingi. Mm-hmm. Pesa ambazo tunaitisha ni 3,000 ambazo zilikuwa tulipwe Julai mwaka wa 2018. Na kutoka kwa hivi tu 3,000 kwa sisi ambao tumelipwa, tayari serikali inachukua 900 kama kodi. Kwa hivyo wanatupa pesa na pia wao wanachukua pesa zile kama tax. Kwa hivyo ni 3,000 peke yake. So swali ni pesa ngapi ambazo wakuu wetu katika serikali za kaunti na hizi zingine wanatumia? 3,000 kwao ni kinywaji cha asubuhi, breakfast, ama pengine mankuli ya mchana. Ni pesa kidogo sana. Hizo 3,000 ukigawanyisha kwa siku 30, jameni, shilingi 100. Muuguzi ametisha shilingi 100. Moja. Na wauguzi ni 25,000 nchini. Kwa hivyo ukijumlisha na 3,000 kwa mwezi, inamaanisha kuwa ni Kenya nzima 750. Kwa mwaka ni bilioni 9. Hebu tumsikize msikilizaji mmoja, mtazamaji mmoja kunradhi, Joseph kutoka Kisii. Hujambo? Jambo Makirima. Tueleze kauli yako, swali. Mimi naona maneno ya hii kazi ya wauguzi. Joseph, naomba tu kwanza kidogo upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kukusikia. Nasema. Aha. Mimi naona wauguzi wako sawa kwa hii kazi wanafanya. Ni vizuri waongeze mtaala, kwa sababu ukiona saa ingine walari kwa usiku kufanya kazi kushughulikia wagonjwa. Ni vizuri hata blessed mwenyewe apatane na wale wakubwa, aongee na wao. Ndio at least waone kama wataongeza kidogo. Wao ndio walisaini hiyo mkataba. Naam. Hiyo ndio kitu nitasema. Naam, asante sana Joseph kutoka Kisii hapo, akisema kuwa walikubaliana kama baraza la magavana na muungano wa wauguzi, basi inapaswa tu waweze kutekeleza hiyo ahadi waliokubaliana wakati huo. Joy, kuna baadhi ya kaunti ambazo mahali ambapo wauguzi wanagoma, ambapo wametoa tishio kuwa watawafuta kazi. Wengine wamepokea barua za wauguzi kutoa sababu kwa nini wasichukuliwe hatua za kinidhamu, na wengine wakasema hata washato wa maombi wametangaza nafasi za kazi. Je, ni sawa kwa wao kufanya hivyo? Na wale wauguzi ambao hawana kazi, tuseme, wana haki ya kuchukua nafasi za hao walio kwenye mgomo? Wajua, kama tayari kumetokea tangazo kwamba kuna nafasi za kazi, itakuwa sasa ni jukumu la nurses union kupeleka hiyo kuwasilisha kesi kusema kwamba kulikuwa na industrial action, na waweze kuwatetea wale wauguzi ambao walikuwa wamechukua wameamua wataenda mgomo kwa sababu wameambiwa waende mgomo na katibu wa mkuu wa union. Kwa hivyo hiyo ni vita ambayo union lazima itapigana kwa niaba ya wauguzi. Manake wauguzi wakienda strike action, hawaendi kwa niaba yao binafsi. Wanaenda kwa sababu viongozi wao wameambia waende. Na ikiwa ni hivyo, hata wale ambao wanatafuta hizo nafasi za kazi, pia wao ni wauguzi. Na pia wao watakuwa wameingizwa katika nurses union. Kwa wao kwenda kuchukua nafasi za wenzao ambao walisitishwa kazi kwa sababu ya mgomo, si halali. The only way unaweza pata arrangement kama hiyo inafanyika ni kama wasiwaandike kama nurses ambao wako unionized. Uchukue services za mtu kama mtu binafsi. Na hiyo nayo ina shida zake, manake
Kwa mfano sasa kama udadangu Halima akitaka kutoka kazini sahi, kuna sheria na mikakati vile atapeana notice atafanya nini? Haizi tu amka siku moja amue haendi kazini. Mm-hmm. Lakini kama wewe ni private contractor, pengine utaamua ambia kaunti ya ugatuzi, mimi naenda zangu Nairobi Hospital. Hivyo tu wanakuacha kama huna. Kwa hivyo union inamtetea nurse, lakini pia katika public sector jobs inamsaidia pia alokuandika, pia yeye inampatia nafasi ya kujua vile ata engage na wewe. Kwa hivyo hata wakiandika kwamba wanataka wauguzi wengine, kama wauguzi bado ni wa nurses union, utapata kwamba hawataweza kuchukua hizo nafasi, maanake hata union yenyewe itawa block kutokuchukua hizo nafasi zao. Hivyo ni kitu ambacho ni kuwatishia, lakini unaweza pata itaenda mbali sana, ita watajipata wako katika mahakama wakizungumza nao maneno katika mahakama ya labor. Naam. Morris kutoka Majengo, hujambo? Unatupigia kutoka Majengo ya wapi? Majengo ya Mombasa, Majengo ya Nairobi, Majengo ya Nyeri? Majengo ya Nairobi. Haya. Hebu tueleze kauli yako ama swali lako. Nilikuwa nataka kusema magavana wa kaunti waite wauguzi wakae chini kwa meza waongee. Juu wagonjwa wanateseka sana nchi yote, wanalia, ukienda wamama wanalia, watoto pia wanalia juu ya ugonjwa na hawapati matibabu. Naam. Sasa hii pesa kidogo isilete watu duniani wakufe juu magavana wamekataa na pesa kwa kaunti. Naam. Alafu pia wauguzi nao wakilipwa na manase hizi waache maringo kwa hospitali, juu ukienda wamemwaga wasichana huko, saa zingine wanaleta maringo wanakuangalia tu wakipita na wanateseka na ugonjwa. Na asante sana Morris kutoka Majengo. Halima, mnaambiwa mkipata hayo marupurupu msiletee wagonjwa maringo. Hatutaleta. Wakenya wajue ya kwamba muuguzi ambaye amelipwa vizuri ata smile kutoka pale kwa gate. Hata kama kuna shida ukichunguza sana, tunafaa watafiti wa hinchi wafanye utafiti. Pahali ambapo wauguzi wako na maringo na wanasumbua wagonjwa, utapata ni wachache kazini wako na wagonjwa, tuseme 60 kwa wodi moja na uko peke yako. Nitapeana pengine mfano wa kaunti yangu. Gavana Alfred Mutua amejaribu sana. Aliajiri wauguzi 800 na hata sasa anataka kuajiri wengine 88. Mudi ya wale wauguzi pale katika hospitali imebadilika. Iko na afadhali. Kwa sababu kazi sio nyingi. Wagonjwa kaunti yetu hawalali wawili kwa kitanda kimoja. Kwa hivyo inamaanisha hata kama mna wagonjwa wengi kwa wodi moja ni wagonjwa 30. Kwa hivyo ni vizuri waache kutembea wakiiga vitu mbaya mbaya ya kukataa kulipa. Watembee waige desturi nzuri, waajiri wafanyikazi, kwa sababu kitu moja Wakenya wanafaa kuelewa, wauguzi wamefanyishwa kazi nyingi sana. Tuseme katika ile hospitali ndogo kabisa, dispensary. Muuguzi ambaye ni mmoja ndiye daktari, ndiye muuguzi, saa zingine ndiye karani, ndiye anapeana dawa, ndiye anafanya vipimo. Serikali kisema hailipi, rudini kazini, na wauguzi waseme mimi kama muuguzi nitafanya kazi ile yangu yenye nimefunzwa peke yake, tutafanya nini? Tufikirie ni mfanyikazi wa aina gani tunatarajia tukishaamua. Ni kama kuwatusi kwa njia nyingine, ni kama kuambia hatujui kile mnafanya, hatuelewi wala hatutaki kuelewa. Ninyi endeni mkapambane na hali zetu. Tutapambana na hali zetu, lakini katika ile kupambana na hali zetu Wakenya ndio wataumia. Sisi hatutaki kuumiza Wakenya. Tumefanya kazi kwa miaka mingi na pesa kidogo. Vile alisema, katiba zamani haikutupatia haki. Kwa hivyo ni katiba hii ambayo imefanya sasa madaktari, wahudumu wa afya, wauguzi waanze kuweza kujitetea, kwa sababu katiba inashirikiana na ile International Convention on Labor Laws ambayo inasema kila mfanyikazi. Wakisema mfanyikazi wa hospitali, mfanyikazi askari hafai kuwa na haki ya kujitetea, ni kusema nini? Ni kusema yule mfanyikazi anyamaze, hata akidhulumiwa akifanya nini asiongee. Wakenya wanafaa wajue tuko katika hizi vita kwa sababu yao. Kwa sababu tukiwa na environment nzuri ya kufanya kazi na nasa ambaye amelipwa vizuri, ako motivated, na nimesema tunatafuta shilingi 100 peke yake kwa siku, pesa kidogo sana.
Hai, Emma kutoka Isli, hujambo? Na menekana hapo kidogo tumechelewa kuweza kushika simu yake, lakini nadhani tuweza kumpata baadaye ili aweze kutupatia kauli yake kuhusiana na mada yetu ya hileo. Amos Asamoa kutoka Kisii Town anasema, mimi naomba pande zote mbili wakae chini, watapata suluhu sababu tunaumia sana sisi watu wa kawaida. Mwingine anasema, nurses, we'll always salute them. If there are billions for a referendum, why not pay nurses? Mwingine anasema, habari ni Vivian kutoka Kapteren. Wauguzi warudi job harahara. Watu wanaugua sana sana. Mwingine hapa, aitwa Rebecca Kundrathi kutoka Kakamega. Anasema, haki tunateseka sana. Jana nilipeleka mtu husi, mtu wakafa. Please naomba serikali isaidie wa Kenya, ni wananchi wanateseka, sio wauguzi. Mwingine anasema, mgomo wa wauguzi umeniathiri sana na Wakenya wengi kwenda hospitali hakuna kushughulikiwa. Ni Irene kutoka West Pokot. Hebu tumsikize mtazamaji mwingine, Jacinta kutoka Machakos. Hujambo Jacinta? Si jambo sana. Habari? Kauli yako ni ipi? Mimi niko sawa kabisa. Kauli yako ni ipi? Kaunti yangu ni Machakos. Ehe, tueleze swali lako ama kauli yako kuhusu mada yetu ya leo. Kauli yangu kuhusu mada ya leo ni kwamba nataka hata kurekebisha mwenye aliongea hapo mwanzoni sema kwamba muuguzi ndiye uti wa mgongo ama backbone. Kwa hakika muuguzi ndiye heartbeat. Na ndio sababu hata tunaona wakati wauguzi wanaenda kwenye mgomo hospitali za fungwa, wagonjwa wengi wakakosa hata kidogo. So hivi sasa tunaposema ati muuguzi asilipo chenye anaitisha, kwa hakika hiyo ni madharau. Ningesema hiyo ni madharau. Na tungeweza kuitisha ile pesa yenye tunafaa kulipwa, mazalina tungeitisha pesa mingi sana, hata serikali ingeweza kutulipa. Lakini sababu tuko na ile roho ya utu, ndio sababu sisi hujitolea na tunaenda kazi, tunafanya kazi kwa kujitolea. Kama vile Halima amesema, shilingi 100 kwa mwezi, yani kwa siku, shilingi 100 kwa siku. Huu muuguzi ndiye anakaa na mgonjwa kutoka asubuhi hadi asubuhi nyingine. Utaenda hospitali ukose muuguzi, lakini hawa watu wengine wote utaenda na uwakose, lakini muuguzi ndiye anaishi na mgonjwa masaa 24. Kwa hivyo ningeomba serikali hiyo pesa kidogo ni tunaomba waweze kutupatia. Naam. Nashukuru sana. Yeah. Naam, asante sana Jacinta kutoka Machakos hapo akiwa anatoa kauli yake kuhusiana na mada yetu ya hileo. Je, mgomo wa wauguzi umekuathiri vipi?